Thank you.
hadi pada kuhudumia wagonjwa wengine, hata asiyowajua. Alijaliwa kwamba ilibidi acheleweshe kumpasulia malaika mama huyu kuhusu hali yake ili akisaidia kishujaa kwa roho. Najua kwamba nilimwambia mama huyu kwamba niliachishwa masomo yangu, hata kama kunirudisha shuleni yeye mwenyewe. Hiyo itakuwa dhuluma kwa mtoto huyu ambaye anahitaji usaidizi wangu. Tayari nimechelewa kujiunga na wenzangu shuleni, kuchelewa kwa miezi kadhaa zaidi ya kutarajiwa. Elena alijiambia. Elena alikaribia zaidi kwenye kitanda cha mtoto Jeff. Alisimama ubavuni mwa Jeff na kuendelea kuzungumza naye. Alijaribu kumketisha, lakini mama yake akamwambia kwamba asingeweza kuketi vyema. Alichukua shuka na blanketi iliyokuwa karibu na kumzungushia. Alichukua shuka nyingine akaiviringa kiasi na kuiweka kwenye shingo ya Jeff. Alimketisha na kumshikilia kwenye shingo. Alichukua vikengele vilivyokuwa hapo na kumshikisha kwenye viganja vyake. Mtoto alivishika kwa nguvu. Elena alipoongeza, alianza kuzungumza naye. Haya, uliniambia jina lako lingine ni gani? Sema, mimi sifanyi urafiki na watoto wenye jina moja. Ukiniambia jina lako la pili, mimi nitakwambia langu. Mtoto alichezacheza na mchezo. Mama mtu alitazama haya na kujiambia, kweli mganga alizani, mbona sijawahi kuyafikiria haya. Elina alimgeukia Jemima ambaye muda wote huwa alikuwa anawatazama tu. Alimwambia, mama, sidhani Jeff ana tatizo kubwa. Ona, hata shingo yake ni imara. Inaonekana yale mazoezi ya daktari wa mifupa yalimsaidia sana. Ila nionavyo ni kwamba alihitaji tu kufanyisha mazoezi ya kawaida hapa nyumbani na mtu aliyezoea kuishi naye. Jemima alimsikiliza Elina huku akitikisa kichwa kama ishara ya kukubaliana naye. Kila alipozungumza msichana huyu, Jemima alizidi kuamini kwamba kulikuwa na mengi ambayo alihitaji kujua kumhusu. Kuzungumza wake, kauli zake zilizoteuliwa kwa uangalifu na heshima yake vilimkumbusha mgonjwa wake mmoja ambaye alikuwa akimhudumia kwa muda. Alitaka kumuuliza Elina kama huenda alikuwa na jamaa kama huyu, lakini alijitahadharisha. Aliona kwamba huko ni kumhangaisha Elina ambaye alikuwa hajakamilisha sana. Elina alianza kazi rasmi ya kulima tarehe mosi wa Machi. Hata alipokuwa akianza kazi hiyo, alijua kwamba alikuwa tayari amepoteza mengi. Alijua kwamba wenzake walikuwa tayari wamepitia elimu ya vitambulisho vyao. Elina alikuwa na mengi ya kujivunia. Ndivyo alivyojiambia. Kuja kwenye nyumba ya elimu kulimpa fursa ya kupata elimu ambayo pengine ingechukua miaka na miaka kuipata, kama alivyokuwa ameambiwa na Jemima. Kazi yake ilikuwa kumhudumia Jeff tu. Jemima alikuwa amemwambia kwamba alihitaji tu kumpatia chakula na kuhakikisha kuwa alikuwa nadhifu. Alitarajiwa pia na kuwepo wakati wote ambapo daktari wamemchukua na kuwepo. Elina alifanya kazi hii kwa dhati. Wafanyakazi wenzake walishangazwa na kujitolea kwake katika kumsaidia mtoto huyu. Kila aliyepitia chumbani mle alimsikia Elina akizungumza na Jeff na kwamba walikuwa marafiki. Kila baada ya kiamsha kinywa, wakati
linalochomoza, ee ina alitembeza jefu huko nje. Hapo angemketisha chini kwenye kizuzulio maalum. Ee ina naye angeketi mbali kidogo. Angemwita jefu aje huko alipokuwa jefu alijaribu kusoma kwa kutaabika. Mwanzoni alisoma hatua moja. Hata hivyo, kidogo kidogo alipiga hatua zaidi. Elina alifurahia hatua hii. Alijiambia kwamba alihitaji kujitahidi ili mtoto huyo apate kusimama na kutembea vyema. Alijisemea moyoni kwamba siku ambayo Jeff angeweza kutembea ndipo angemwambia Jeff mkwewe kuhusu maisha yake. Alijua kwamba tangu aanze kazi yake kuna mambo ambayo Jemima alikuwa anataka kujua kutoka kwake. Hata siku moja Jemima alimuuliza iwapo alitoroka shuleni. Alimwambia kwamba asiogope kumwambia kwa sababu asingemshtaki popote. Perina alisema kwamba hakuwa ametoroka shuleni. Hata hivyo, hakusema jingine lolote. Jemima alipoona kwamba Perina hakutaka kusema zaidi, alimwacha. Alijisemea moyoni kwamba siku moja ukweli ungedhihirika na uongo kujitenga. Sasa Perina alianza safari ya kumfunza Jeff kutembea. Mfano, Perina alimwambia Jeff asubuhi moja, unajua kiongozi wa nchi kama kuwatembelea raia, itabidi tujifunze kutembea. Jeff, ambaye alikuwa sasa anaanza kujaribu kutafuta maneno yaliyoeleweka, aligeuka kutoka kwenye kizuria chake na kutamka, "Mama." Elina alicheka. Alimwambia Jeff kwamba mama yake hakuwa na neno, angewakubalia tu watembee. Elina alianza kumshika mkono Jeff na kumtembeza hapo chumbani. Siku zilipokuwa nzuri, Elina alimtoa Jeff nje na kumtembeza kwenye nyasi huku akimshika mkono. Alifanya hivyo hadi pale alipoona kuwa mtoto ameanza kuchoka. Polepole miguu ya Jeff iliimarika kutokana na mazoezi hayo pamoja na haraka ambayo yanakuwa akiyamisha. Jeff alianza kusimama tena na mwishowe kutembea vizuri miezi michache baada ya Elina kupitia mguu wake hapo kwa mwajiri wao. Wakati wote huo, Jemima alikuwa anayatazama matukio katika maisha ya mwanawe kama filamu. Pamoja na kuwa yeye alikuwa daktari na alikuwa amewasaidia wengi, ni kana kwamba alikuwa ameanza kupata tamaa kuhusu mwanawe, hasa alipofanyika kwamba hakuna anayetaka kumlea. Ila siku alizidi kushangazwa na Elina. Alimuuliza alijifunzia wapi stadi ya kuwatunza watoto. Alitaka kujua iwapo akina na Elina walikuwa na mtoto mdogo nyumbani kwao. Elina alimwambia kuwa ndiye aliyekuwa akitia mimba kwao. Jemima alishangaa sana, hakuamini kuwa mtu asiye na tajriba ya